Kizuri sana. Kwele unampenda mmeo kama mimi ninavyompenda. Sana tena sana. Yeah, yani wanaita vizuri lakini ke. Haya basi tutakuwa tunakuja mpenzi. Asante. Yani kila siku tutakuwa tunakuja hapa. Okay. Ah, twende. Asante sana, asante sana. Eje. Wow, you look so nice. Yeah, unajua hapa naweza tanika. Kapiga picha. You look so nice and thank you. Hi, Joka. Mimi, I have good taste. No. You come baloni Valentine's, eh? Sasa, bali na zawadi zote hizi ambazo nimekunulia. Iko zawadi moja ya mwisho ambayo natakiwa kukupa. Ndio itakuwa imekamilisha zawadi zote. Yaani inaweza kuwa nzuri kuliko hivi nilivyovaa mwe mwingine. Zawadi ipo. Ta-da! It's a watch. Will you be my Valentine? Yes, I will. And thank you very much. Mpendeza. Ah, now you look complete. There you go. Yes. You look so nice. You like it? Yeah, sana. Zuri, sana. Yeah. Are you sure? Mm-hmm. Yeah, umependeza sana. Umetoa wapi? Umenunua dukani. Duka gani? Just some shop around town, is it? Yeah. Vipi kwani? Nzuri sana. Nice.
glad you like it. Eh, hey, nashukuru sana. Yeah. Sasa. Ngoja ni. Usivule sasa unapeka api. Ah, basi. Acha ni. Itembe nayo. Niambi. Ah, natoka kidogo. Sasa unaenda api? Kuna jamaa zangu rafiki zangu hapo nje naenda kuona mara moja. Lakini ulisema utoki. Ah, natoka mara moja kwenda kuona marafiki zangu hapo nje. Basi leti nikuwekeni kutunzi. Ah, acha niende naye. Unajua nini? Nataka niende nikawalingishie marafiki zangu kwamba mke wangu umeona kanipa kwa zawadi. Ah, kama unataka kwenda kuadolishia eh. Unga basi. Umeipenda lakini eh? Sana. Sana? Eh. Okay. Aya. Aya. Ah, nilikutumia zawadi pamoja na kadi ya Valentine. Nikiwa na maana naomba niwe Valentine wako kwa siku leo. Bila shaka utakuwa umetoka na mumeo. Maana mume wangu kanitoroka hapa tokea aondoke paka sasa hivi bado hajarudi. What? Yeye kaniambia anakuja sasa hivi ila paka sasa hivi hajarudi. Pole sana usilie. Okay, can I accompany you? Ndio. Wewe unacheza na moyo wangu. Victoria unacheza na hisia zangu. Nimekuuliza maswali haya, narudia tena. Huyu ni nani? Na kwa nini umemwekea hivi? Swali la tatu, mke wangu Isa kaipataje? Sikiliza nikwambie Nicholas. Dukani kwangu wanaingia wateja mbalimbali. Na mimi mkeo simfahamu. Pengine labda ni yeye aliyenunua. Mimi nitajuaje? Na hii picha? Na hii picha? Uwe, tunakuliza na hii picha? E bwanae, uwe ni rafiki yangu. Aliondoka Tanzania, akaniacha mimi ninasoma primary. Na sasa hivi tunawasiliana tu kwa email tu. Kwa hiyo kumweka hivi ndio niko. Ni Valentine wangu. Eh? Mimi nilijua utakuwa na mkeo, sio wife, sio mkeo. I see. Victoria. Unaniambia huyu ni Valentine wako. Sikiliza. Nitakupiga wewe mwanamke. Nitakuvunja vunja. Niambie tena. Huyu ni nani? Na kuhusu saa uliwekea alama ili isuzwe. Wewe mwehu nini? Unagombana na picha? Huyu ni Norman. Haya toka. Usinichefue. Umekuja kwangu kunichefua? Sikiliza nikwambie. Mkeo, mimi sijamuuzia saa makusudi. Kama unaona nimemuuzia mkeo saa makusudi, potelea mbali. Unamsamini mkeo kuliko mimi. Haya, ondoka. Ondoka, nenda kwa mkeo aliyokununulia saa, ondoka Nicholas. Hey. Victoria. Unanijimu hivyo? Hai. Asante. Asante kwa kunifukuza hapa nyumbani kwako kwa sababu ya huyu mzungu wako. Asante kwa kutaka kunivurugia ndoa yangu kwa kumuzia mke wangu Isa. Ondoka, unachelewa, ondoka. Ondoka Nicholas. Ondoka. Hai. Nenda kwa mkeo alo. Sawa. Ndio maana ondoka, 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 ondoka. Thank you.
Vivian. Nicholas. Wewe ndo mke wangu. How much wangu ya naona autofocus, autofocus, autofocus. Come. Vivian. Hebu tuzunguruka. Yo. Come. Zwa. Uzunguruke kama tajiri, uzunguruke na uzunguruke. Uzunguruke. Eh, zunguruke. Ngoke. Ha! Toba. Tu wewe. Nikwambia. Subiri nikwambia. Mke wangu leo umependeza. Kama msichana mbichi. Bichi. Tukia nikwambia. Mamake. Nikuwa siamini macho yangu kama ndio kweli nachokiona. Ni huyu Vivian au na kama ninafanya naona kama toka Victoria kani kurufisha kaivuruga akili yangu. Lakini ukuje unaona hapa. Unaona mke au pombe. Lakini ndio unajua mke wangu mzuri sitoka siku nyingi. Sasa kule kwa nini? Mke wangu mwenye apendi pombe. Lakini sogele kwanza hii leo yeye ananishangaa. Kuniona mimi nimele, ananishangaa. Maana yake sio kawaida yangu. Eh? Si utaratibu wangu na kunywa pombe. Maana baba ukae hapo tulie. Muangalie eh. Je, mkanifanyia ofisadi? Haya sio hizo ofisadi, si binadamu, si mifugo, si hata chupa mnaweza kunifanyia ofisadi. Au mimi nina chupa. Kama kupeni pombe ananisema na ninatoa harufu ya pombe. Leo natoa harufu ya pombe, alafu kumbe ukinywa pombe. Paka mtu mjono anakuwa mfupi. Mimi ni mrefu. Mimi ni sana. Yule Victoria yule mimi siku zote. Ananiangalia kwa begani. Sasa leo nimeenda nikutupi chake ya mzungu pale. Na alivu ni umiza, ya ni majono mkwa mfupi, ni umivu mfupi, na pombe mfanyi mwa mfupi. Sitaki ufisadi, ufisadi sitaki! Shika adabu. Ndiyo kuna ofisadi. Mama umependeza leo. Kiyangu umependeza sana.
Vipi? Vipi. Unanipenda? Yes, nakupenda. Unanikasirikia? Eh? No, sio kasirikia. Nimekuudhi. Bwana we. Eh. Leo unaona jinsi vilivyokuwa yote wote tumetoka tumevaki. Ready, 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 ready. Uzi nyekundu na nyekundu. Hapa shuka tu tuandika hapa nyekundu. Valentine. Mhm. Ulienda wapi? Nani? Mimi. Niko huko. Kuzunguka huko kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, kote nazunguka huko. Rudi zangu. Huko. Nanipenda. Tena. Ha? Hey. Vivian. Come. Mama unatisha, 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 unatisha. Wewe ni namba moja Tanzania. Hii Tanzania inchi. Afrika Mashariki hakuna. Wewe ndo namba moja. Hakuna cha warembo sijuma misi nina nini. Hakuna sijuma misi wa nini. Kama leo mke wangu ungekona kugombania mambo ya mamisi. Leo ungekona mamisi. Ungechukua namba moja Afrika Mashariki. You are so beautiful. More than beautiful. Yani wewe you are so beautiful kuliko hata ile neno lenye beautiful jinsi lilivyo. Ni zaidi. Arsema mke wake na Nicholas. Namba moja Afrika Mashariki. Hata Afrika. Unajua unataka kimi. Kimbinguni mbinguni mke wangu. Mama nakupenda sana. Yani Lili. Huwezi amini. Yaani leo nina furaha. Mume wangu amejirekebisha mno. Yaani kwa muda wa miezi sita. Jana nilikuwa kama mkimbizi. Can you imagine? Afu sasa hivi nimeshaamua simuhitaji tena Tony yani. Yeah. Haina haja tena. Mpigie simu na umwambie ukweli. Exactly, nitafanya hivyo. Nimefurahi. Nicholas. Victoria. Usipokuja usiku na kunywa sumu. Utakufanya nini? Na kunywa sumu nakwambia. Usifanye. Haiwezekani ukae siku mbili bila kujua hali yangu. Okay. Nakuja sasa. Hai. Yangu tu. Sasa unaenda wapi sasa? Mamoja kuna toka hapo nje. Skuote huko. Sasa. Nicholas.
Yani mimi mwanzako si mmesahau kabisa kwamba ni mke wa mtu. Sinaanza kumpenda Tony. Sio wewe Vivian. Ni Nicholas ndio ambaye anakuponza. Basi hata hivyo nikwambie. Leo tuna appointment. Tunaenda kukutana pale hoteli flani vip iko hapa maeneo ya Magomeni. Magomeni kama kwenye main road. Okay, cheyo. Umeshaifahamu. Yeah. Basi ndio tunaenda kukutana hapo. Tunaenda kupumzika kwa mara ya kwanza. Baada ya kwenda kupima kama ulivyonishauri. Mume amepiga simu. Utamwambia nimempeleka hospitalini mtoto kaumia. Itajika kuandaa ripoti ambayo mzazi anakuja kuchukua leo. Kwa hiyo bado hujamaliza? Yeah. Okay. Mimi nadhani nikupe hongera. Majibu yako ni mazuri, yanaonesha una ujauzito mchanga, yapata mwezi na nusu sasa. So nzuri. Nauma sana. Pole sana. Asante. Acha nenda hospitali. Afu, niko asia Kijombe nimeenda hospitali. Sawa. Aya. Naona langu so nzuri. Sitaweza kudrive. Naomba kanita taxi. Nini teacher Lili? Achana nayo. Naomba kwanza nikuulize maswali yangu. Unijibu. Uliza tu. Unamjua Tony? Na kama unamjua Tony, unamjuaje? Na ukoje naye? Unaisi wa kufai. Nimekuambia mimi ndio mume wa Victoria. Nenda chumba namba 6. Namba 6 eh? Ndipo alipo mama watoto wangu. Eh. Asante sana. Mary Mbishi. Rose Peter. Ukweli gani Victoria utakao toa?
ukweli ni wangu kumpotezea muda mwenzako kipindi chote hicho? Kwa nini usingempa ukweli kabla? Victoria! Victoria! Aya, kweli ni maajabu ya dunia. Hivi vitendo kama hivi naweza vikafanywa na mtu mwenye akili zake timamu? Victoria! Ni akili yako kweli? Aya. Ushatuzalia mtoto wa kizungu. Haitoshi. Unamwambia mwenzio maneno makali. Hospitalini. Tena mbele ya like ya watu. Dada samani. Nilichanganyikiwa pale hospitali. Na ndo maana nilimjibu vibaya. Haikuwa dhamira yangu. Nilikuwa sina jinsi dada. Victoria. Kumbuka ni mambo mangapi amejikimu yamekusaidia wewe. Lakini haikutosha. Unamletea mtoto mzungu. Mimi ni mzungu. Wewe ni mzungu, babu yako mzungu. Nitaeleweka vipi mimi kwenye familia? Nitaeleweka nimekulea vipi? Mdogo wangu, sijapenda kitendo ulichokifanya. Wa kuomba msamaha sio mimi. Ni huyu uliyomkosea. Mimi hujanikosea. Najua kwamba lawama zako umenitia mimi. Ningefanyaje dada? Ujui cha kufanya? Mbona ulijua kupata mtoto wa kizungu? Ushindwe kwenda kumtoa? Hii dada, ningetoa mimba. Ndio. Baba mtoto mwenyewe ni mzungu na alishaondoka siku nyingi karudi kwao. Huyo mtoto atampata wapi? Lakini dada, kumbuka mausia ya mama. Alinikataza nisitoe mimba. Pia alinieleza sare zake. Na we mtoto, niona yule mzungu aliyokuwa akiishi hapa mara ya kwanza kabla ya kuondoka kwao baada ya kumaliza mkataba wake. Sasa Victoria, huo kweli kwa nini ulinificha kitambo? Kwa nini hukuniweka wazi? I'm sorry, Nicholas. Naomba unisamehe. Haikuwa kusudi langu. Pia mtoto nimeshamzaa na ni mzungu. Fanyeje? Tamtupa? Hata kama nduzei na mzungu. Victoria, nduzei na mzungu kweli? Nitaeleza nini marafiki zangu sasa? Furaha yote imeingiwa na shubiri. Victoria. Marafiki zangu wote ndiko nawapigia simu na jisifu. Leo mbona umenivisha aibu? Mema yote ndio kutendea. Victoria, maduka, duka, maisha mazuri, nyumba, pesa, bado ukanidanganya. Wewe ndio kuniumiza kiasi hiki? Okay, mimi nashukuru sana. Nafikiri hizo ndizo shukrani. Asante sana. Sielewe, labda acha niende kwa mke wangu. No. Acha niende mke wangu ambaye nilimnyima vyote kwa sababu yako. Nikakupatia wewe nikidhani wewe umebeba kiumbe changu. Matokeo kunanizalia mzungu. Mzungu na mimi ngozi nyeusi wapi na wapi? Ha, Victoria. Victoria. Sawa. Asante bana, nashukuru. Yeye ndio shukrani, asante. Nashukuru sana. Victoria. Victoria mdogo wangu. Aibu gani umeleta? Aibu gani umeleta kwenye familia? Thank you.
hivyo. Ah. Samani kwa hili. Kwa sababu ulikuwa umempenda. Na nikakunia huruma kukuvuruga kutokana na mume wako tayari ameshakuvuruga. Lakini uliponitumia message umepata ujauzito. Moja kwa moja nikajua ni mimba ya Tony. Lili, kelele wewe. Hivi una akili? Una akili wewe? Nilumia sana. Kuona unamnyima Tony haki ya mtoto wake na unamnyima mtoto haki ya babake. Ndipo nikaamua kumhoji Glory kuhusu mahusiano yake yeye na Tony. Glory akanijibu kwamba uhusiano wake yeye na Tony ni baba mmoja na ni mama mmoja. Na yeye ndio alikuwa akitoa jina lako na namba ya simu yako. What? Na kumfahamisha kila kitu Tony. Japo hakutaka wewe ujue uhusiano wake yeye na Tony. Please my baby. Naomba kuwa muwazi. Mwachie Tony mtoto wake. Niwe muwazi mara ngapi Lili? Niwe muwazi mara ngapi? Nimeshawaambieni hichi kiumbe ambacho kiko humu ndani ni cha mume wangu Nicholas. As for Tony, mimi sijawahi kabisa kufanya tendo la ndoa na Tony, sijawahi. Vivi, hicho kiumbe ulichonacho ni cha kaka yangu Tony. Ningekushauri usifanye vinginevyo. I think you two, you two have gone out of your mind. Sasa basi. Hii ni nyumba yangu. Sawa. Nicholas ni mume wangu. Mimi ni mkewe na mimba hii ni ya kwake. As for you guys, naombeni tu muondoke. Tokeni, tokeni kwangu, tokeni. Tutatoka. Ah. Lakini fahamu ya kuwa mimba ni ya Tony. Una uhakika gani? Eh? Ni marafiki wa aina gani nyie? Si ajabu nyie ndio mnaofanyaga migogoro humu ndani ya nyumba yangu. Haishi kila siku humu ndani ni migogoro tu. Basi si ajabu ni nyie. Eh, Mungu wangu, I just don't even know what to do. Sijui hata, I don't know what came over you guys. Sijui ni kitu gani. But anyways, mimi just leave. Mimi sina maongezi na nyie tena. Just ondokeni. Ondokeni sasa hivi, ondokeni. Lili, tokeni kwangu. Hey. Sawa, nakuelewa tunaondoka. Lakini nakushauri, huu ni muda mwafaka wa kumwambia Nicholas ukweli. Kwamba hiyo mimba si damu yake. Asije akajidanganya akasema kwamba mtoto ni wa kwake. Wakati mtoto ni wa Tony. Ni vizuri ukamwambia ukweli. Kwa heri. Go. Nitakudhihirisha kwamba kweli mimi I'm your wife. Guess what? What? Sasa, I have great news for you. Unataka kuniacha?